na wasamaria wema kumsaidia yeye na familia yake kumudu kwa muda wa mwaka mmoja kupata matibabu ya ugonjwa huo. Beatrice anasema anapitia changamoto chungu nzima na hali yake inazidi kuzorota kwa kuwa ugonjwa huo umekula kipato chote cha yeye na familia yake walikuwa nacho na kuwaacha hawana mbele wala nyuma. Kwa sasa hawawezi hata kumudu matibabu ya kila siku na dawa za kupunguza makali ya ugonjwa huo. Mwanahabari wetu Faith Charles anadokeza kilio cha Beatrice katika kukabili jinamizi la saratani. Ni miaka 31 aniugua na saratani ya damu. Biafandi alianza kudhibiti hali yake kwa kutumia dawa za maumivu, akiamini kuwa ni usumbufu wa kawaida tu. Ila ilikuwa baada ya kutembelea hospitali ya rufaa ya Nakuru alipogundua hali yake ya afya baada ya maumivu makali na kupatikana na ugonjwa saratani wa damu mwezi wa Februari mwaka jana. Jane Wangoi, jirani yake Beatrice, anatueleza changamoto anazozikumba kila uchao kumshirikia Bi Afandi. Inaitwa Jane Wangoi na tunaishi hapa Broti na huyu mama na watoto wake. Sasa tunakaa na hawa watoto, sisi ndio tunawapeanga chakula. Kile mtu anapika anawaletea, hata majirani hao wengine wako next wanawaletea. Sasa si unajua, sasa huyu mama siku nyingine akatuma mtoto wake akamueleza, aenda ueleze mama Mburu akuje, mimi nikukufa ninakufa. Enyewe nikaenda. Saidi nilimkuta hapo kwa kitanda, akanieleza yeye amelemewa kabisa. Mdomo ilikuwa white kabisa. Macho ilikuwa imeenda ndani. Mimi nikakimbia huko kwa ule MCA, nikakuta hawa wanakuanga ofisi. Nikawaeleza mimi ni mgonjwa na ninataka mtipatie chakula na mtipeleke hosi. Wakanieleza wewe ni mgonjwa wapi? Nikamueleza kama huyo msichana ni kama wangu. Kama amegojeka ni mimi nimegoje, ni mimi nimegojeka, nimejifarisa hiyo kiatu. Edo Wangui anatueleza kuwa imekuwa miaka miwili sasa tangu Beatrice na familia yake kukosa makao kutokana na ukosefu wa fedha za kulipa kodi ya nyumba, matibabu yake pamoja na karo ya mwanawe ambaye kutokana na hali ya mama yake hangeweza kujiunga na shule ya upili ya vijana na Ivasha hata baada ya kuzoa alama 308 katika mtihani wake wa kitaifa wa KCPE, jambo ambalo msikitisha sana mwanawe kila mara anapomuona mamae katika hali hiyo. Taida nilikuta chifu nikamueleza hivyo. Chifu akanieleza sasa wasa nitumane watu wa nyumba 10 wakuja mshukuru ampeleke nini hosi. Sasa tuongeage mambo mengine hosi. Sasa ndugu nini, chifu akapeana pesa akapeleka hosi. Hata mama mwingine yuko hapo ndio alimfadhilisha manguji, alikuwa hivyo. Wangui anaomba wasamaria wema, marafiki na hata serikali kuingilia kati ili kuwasaidia kupata angalau matibabu ya Beatrice na kuwalipia wanawe karo ili kuhakikisha wanaendelea na masomo yao. Mimi kile inaomba kwa huu mama ni mumsaidie. Mumsaidie hata mpepo hapali ya kukaa. Akuwa kilipio nyumba, hata mkiona kaburosi mununulie. Jie sasa atakuwa kilipangio na nani? Eh, kama ya shakura inakosa itakuwa ikitokanga wapi? Eh, sisi majirani yenyewe sasa ni hata tunaelekea ni soko tunaenda tukununua ile kitu unapea watu, mnapea watoto, majirani wanapea watoto. Na ni wajirani wazuri sana. Eh, hata December walichanga pesa ndio hata wanunulia watoto hawa unga. Pictures, Look Up TV. Seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli ameitaka serikali kusikiza